watoto wetu wenye ulemavu wanakumbana na changamoto mara 3 zaidi kuliko wanafunzi wengine, kuanzia elimu ya msingi hadi elimu ya juu. Na ndio maana hata ukitizama takwimu zimejichora kabisa pyramid kwamba huku ngazi ya chini wanakuwa wengi, lakini kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo miundombinu, vifaa saidizi, uelewa, mazingira, vinawarudisha nyuma. Huwezi kumwangalia mwanafunzi mwenye ulemavu ambaye amepata division 2 ukamrecognize sawa sawa na asiyekuwa na ulemavu ambaye ana division 1. Bila shaka huyu ametumia nguvu mara 3 zaidi afikie pale highest of his or her potential. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ombi langu kwa serikali kuhakikisha kwamba fursa hizi tunaweka mikakati madhubuti, affirmative measures ambazo zitaongeza ushiriki wa wanafunzi wenye ulemavu kwenye fursa hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukizungumzia science, technology, engineering and mathematics ni uchumi wa nchi. Tunapoliacha kundi hili nyuma, manake tunawaacha nyuma katika ushiriki wao wa uchumi ndani ya taifa hili. Vile vile kwa kuendelea mbele nigusie sekta ya afya, ambapo pia tumeona serikali kwa kuimarisha ubora wa sekta ya afya nchini imesomesha madaktari bingwa na bingwa bobezi kwenye kada mbalimbali. Nipende tu kutoa ushauri wangu kwa serikali kwamba madaktari hawa waende wakagusie kada ambazo zinatugusa sisi watu wenye ulemavu moja kwa moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naathiriwa na mionzi ya jua. Mionzi ya jua inapita hadi kwenye kioo. Mionzi ya jua hata kuwe na wingu limetanda inapita la mvua. Hivyo basi nahitaji kuwa na periodic checkups ambazo zitaniwezesha kuangalia uwezo wa ngozi yangu, kwa sababu nafanya kazi siwezi kulikimbia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kama binadamu nakonda, na nenepa, na kuwa. Ule mguu bandia ambao umenipatia unaweza ukawa haunitoshi. Ni lazima niende kwa daktari kila baada ya muda akaangalie, aniongezee, anipunguzie. Pia ndugu zetu wenye ulemavu wa uziwi wanahitaji kwenda kwa daktari kuangalia zile shime sikio alizopatiwa zinawasaidia, wapewe nyingine. Na ndio maana idadi kubwa ya ndugu zetu wenye ulemavu wa uziwi hawataki kutumia shime sikio, kwa sababu madaktari hawa hawapo, ni pungufu kwa kiasi kubwa. Hivyo basi ni mapendekezo yangu kwa serikali kuhakikisha kwamba wanaongeza madaktari bingwa kwenye kada hizi ili kupunguza, la sivyo tutakuwa tunaongeza intensity ya ulemavu kwa watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nigusie kwamba tunapoandaa budget zetu tuhakikishe kwamba hizi budget zinakuwa inclusive budgeting, ili katika kila eneo tuone ni kwa namna gani tunatenga fedha kuwajumuisha watu wenye ulemavu kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya michezo, katika kila eneo, pamoja na zile key performance indicators, ili tuone kama taifa tuko wapi na tunahitaji kwenda wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba sisi kama taifa, sisi kama wabunge humu ndani, kila mmoja ana haki na wajibu wa kuzungumzia watu wake, na mimi kwa niaba ya watu wenye ulemavu naunga mkono hoja pamoja na mapendekezo haya.